Na hawa wakora your excellency tuangalie sana. Wasikuje wafike 2022 waanze kusema ati hatuna presidential candidate, tunawachia ODM. Because these are ODM sympathizers. Tuju is an ODM sympathizer. Mumeshika hapo? He's an ODM sympathizer. He does not need to be in Jubilee. Ndiye ameleta hii confusion yote katika Jubilee. Na nimesikia tukiwa hapa, na najua by the way anapigania kiti ya governor huko Siaya. Kwa hivyo waende wasukumane na Orengo, atoe ujinga Jubilee House, arudi Siaya. Kazi yetu kama Jubilee ni kuunganisha wa Kenya. Now, Your Excellency the Deputy President, I want to thank you for one thing. You have changed the conversation in this country. For the first time matusimami hapa, tunasema ati sijui, mimi kama mkikuyu lazima nifuate sijui nani. Hatusemi wewe kama mkalinji lazima nifuate sijui nani. Tunasema we want a conversation on the economic empowerment of our youth and the people of Kenya. And what we are saying and the hustler, we want to empower our youth and our people of Kenya by giving them tools to empower them. Mumasikia wengine wakisema sijui nini, boda boda, sijui wilbaro. Your Excellency the Deputy President, watu wanakuru wamenituma wakaniambia umechelewa kuleta hizo wilbaro hapa. Wamesema wanataka hizo moto bike pia, hata wao wanajua kuendesha. Na wale wenye wanapiga Deputy President kwa kupatia na hizo vitu, wakawa wasichana wa saluni wameniambia tulete hata hizo equipment za saluni, watengeneze nywele. Kila mtu na haso yake. Kazi nika? Na hatujazuia wenye wanataka kuletea watu V8 na malori na zile zingine na meli na boats walete pia. Lakini tunasema yenye imepatikana, it is helping empower our people. It has changed the conversation of this country.